Tulipewa sheria za Mungu ili tuzitunze na tuziheshimu zote bila kuondoa hata moja. Lakini twaenda kinyume na yale Mungu anataka na kujifanya hatuhusiki, kwa kweli ole wetu. Tena katika sheria hizo ndipo linalozidi yote ni upendo, ndugu zangu, njoni tuwe na upendo. Upendo wa watu wa kisasa umekuwa mgumu, wapendana bila kupendana wamejaa urafiki. Wakutaitwa rafiki hakutendea mabaya, kanisani ni jambo la aibu, kwa kweli tujirudie. Jipime uone kwamba upendo wako sio wa unafiki, ili tuwe nuru ya ulimwengu, tuangaze kwa wote. Upendo wa watu wa kisasa umekuwa mgumu, wapendana bila kupendana wamejaa unafiki. Wakutaitwa rafiki hakutendea mabaya, kanisani ni jambo la aibu, kwa kweli tujirudie. Tukiana na wakati tujua tu familia moja, kwa kutoelewa na kanisani, kwa kweli tubadilike. Jipime uone kwamba upendo wako sio wa unafiki, ili tuwe nuru ya ulimwengu, tuangaze kwa wote. Inashangaza ukitazama yanayotendeka duniani, upendo wa watu wa enzi hizi kwa kweli ni mgumu. Mtu akiwa bado yu hai hawamtembelei, akaishi kwa umasikini, akitamani chakula, akitamani hata mavazi, tena na vinywaji, akaishi maisha hayo wengi wakimtazama tu. Upendo wa watu wa kisasa umekuwa mgumu, waonesha upendo wakati mtu amefariki, ina maana wapenda maiti kuliko mtu hai, sababu na wale hujawaiona akifa unawaona. Teneza nzuri sana na nguo nzuri vyaonekana, ili azikwe kwa heshima eti ni vile wanampenda. Pesa vya kula hata na vingine vyo vya miminika, hata hatiwezi msaidia, huo ni upendo gani? Upendo wa watu wa kisasa umekuwa mgumu, waonyesha upendo wakati mtu amefariki, ina maana wapenda maiti kuliko mtu hai, sababu na wale hujawaiona akifa unawaona. Teneza nzuri sana na nguo nzuri vyaonekana, ili azikwe kwa heshima eti ni vile wanampenda. Pesa vya kula hata na vingine vyo vya miminika, hata viwezi msaidia, huo ni upendo gani? Thank you.
kweli, tuwe nuru kwa walimwengu. Tusaidiane kimwili, tena hata na kiroho. Tusaidie wanaoishi vibaya wangali hai. Hapo ndipo wanatushukuru, tukapata baraka. Sababu wakisha kufa, hakuna kitu tunaweza wapea. Jali tuwe na upendo kama, alivyo tuagiza Mungu. Tupendane kwa kweli, tuwe nuru kwa walimwengu. Tusaidiane kimwili, tena hata na kiroho. Tusaidie wanaoishi vibaya wangali hai. Hapo ndipo wanatushukuru, tukapata baraka. Sababu wakisha kufa, hakuna kitu tunaweza wapea. Jali tuwe na upendo kama, alivyo tuagiza Mungu.